Kikundi boy. Endelea. Kwa nini kwa nomba unisaidie ili awe ananipenda mimi peke yangu na asiwe ananisumbua. Wewe ni kabila gani? Mtu wa Tanga. Umbavu. Mtoto wa Tanga. Wewe itakuwa ni Mchaga. Mtoto wa Tanga unalia na mapenzi. Oh my ghost. Nilikuwa na mpenzi, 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 mpenzi. Ah. Aliniona mshenzi, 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 mshenzi. Fukuza kunguru. Ah. Itikia kunguru. Fukuza kunguru. Ah. Kunguru. Fukuza kunguru. Pumbafu, nyenyuka ondoka. Samani mganga. Kwenda, unalilia mapenzi, unashindwa kumhudumia mumeo vizuri. Unadhani Aziz Ki anapendwa kwa sababu gani? Na mopeto. Mauno, spligi. Pishanisha, mwengling, mwengling, mwengling. Hey, pumbafu. Kam, kapo, sepa. Mungu nisaidie. Nisikilize, usinione mimi kungwi. Stand up, hurry up, get out. Now you know how you vitoto vidogo hivi vimekuwa vina mapenzi hovyo hovyo. Mapenzi. Mapenzi ni kitu gani? Watu wangu, mapenzi yamekuwa yana lani dunia. Alikiba kawaribu watu. Lani dunia, lani dunia, lani dunia, lani nimekuja bila taarifa. Naona kama leo unataka kuondoka pia. Naapa. Basi samahani, lakini ujue ni kwa sababu yako. Soni. Halima. Kama utojali nimekuja hapa tuweze kuzungumza. Tuweze kuzungumza tofauti zote ambazo zilikuwepo. Nafikiri mimi yale yote ambayo ulikuwa unazungumza nimeshajifunza, tena nimeelewa kama ulikuwa unahitaji kitu gani. Sikiliza wewe mwanangu. Mimi na wewe nahisi tumefika mwisho. Yaani mwisho wetu ni leo. Tufike kikomo. Wewe shika time zako na mimi nashika zangu. Karibu shishi baby. Ah. Umesema jina nani? Mimi naitwa Lea. Aha. Lea. Ni ile jina kama la wale watu wa gawa umeme. Mimi ni Lea kama jina langu unavyoliona. Napenda sana kulea wanaume. Mimi shida yangu kutoka na kufuata mganga. Unajua mganga mimi kwamba nakupenda. Yaani silali kwa ajili yako. Nimekuzimikia sana tena sana. Na hapa mimi kuja kwangu sijafuata dawa wala sijafuata kujiagua kokote. Ila mimi nakufuata wewe. Halima, sikia Halima, sikiliza basi. Nikusikilize nini? Sorry, hebu nipata nafasi ya pili. Sawa. Mimi nafikiria yote ambayo ulikuwa unalalamika. Nimeshafikiria tayari. This time nimepata muda kuweza kuwa na wewe, muda wote ambao utahitaji kunihitaji. Basi mimi nitakuwepo jeu. Wewe umepewa nafasi ngapi? Mimi nadhani kama nilikuwa na faida ya kwa makusudi. Ubizi wa kazi ndio chanzo ya yote. Sio ulikuwa unatafuta hela? Kaendelee kutafuta hela. Ni kweli, hata hiyo hela yenyewe nilikuwa natafuta pia kwa sababu yako. Ndio maana mahitaji yako yote nilikuwa nazingatia mama. Azuma. Azuma. Naomba uniache.
unanijaribu? Sikujaribu. Unanivutia. Napenda pasi kifani tofauti sizitili moyoni sikuachi leo na kesho peponi I love you. Goma sava. Blanga. Yeah. Sasa kama nilivyokuambia. Mimi kwa binti ambaye nampenda sana. Lakini kuhusu hilo tatizo, em nielekeze vizuri. Maana mimi sijalielewa na hapo walikuwa wameshapanda wale watu masamba majini. Kwa hiyo ulikuwa unaongea na majini hapa. Mimi kwa binti ambaye nampenda sana. Lakini sasa hivi siko naye. Kuna kijana. Bila kuna kijana anaitwa Zaidu. Nani? Anaitwa Zaidu. Anamsumbua sana mpenzi wangu sasa hivi. Muda wote yuko naye. Nimekuwa sipati nafasi ya kukaa naye. Huyo kijana ananifanya mimi nakuwa naumia sana. Mapenzi kizunguzungu. Mapenzi hayana tiba. Mapenzi hayana dawa. Wacheke chancheke cha kinyobwa. Afu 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 afu. Sasa sikiliza. Ngoja tumtizame huyu mtu. Okay? Sawa mtaalamu. Mtaje jina lake huyo mtu kwanza. Mtu anaitwa mtaje taratibu. Wasisikie hii miti ikisikia itaenda kumuua, itaenda kumuandama andama, inatakiwa moshi ndio uende kumuue. Mtaje tu huyo mtu niweze kuonyeshwa na mzimu kwa ta. Basi ina shida. Nani ambaye? Said Masoud. Acha mapenzi ya kijinga. Wewe mbona ni brother mkubwa sana? Eh? Haka ka kijana kadogo, kana dhambi gani unataka kukaua? Mganga, mpaka nafika kwako na kwamba yeye swami kwangu lishakuwa sugu. Huyu ni kijana mdogo sana. Hajua chochote. Kwa nini unaweza kutafuta ndugu zake ujaribu kuongea nao? Hebu jaribu kuwa na akili.
Wewe umemwona Diamond alikuwa wa wema, alikuwa kwa Zari, alikuwa kwa yule demu wa Kenya. Leo yupo kwa Zuchu. Kwa unashindwa kuiga kitu gani? Acha upumbavu, mapenzi hayalazimishwi. Ona kuwa gentleman kaweza. Yaani kafanye mambo. Kaonyeshe ufundi kwa yule mwanamke. Mwanamke unamloka. Mwanamke dhaifu sana. Toka bana, lakini mganga, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu wewe hii kazi nisaidie, mimi nitakupa pesa yote ambayo unataka. Sitaki pesa yako. Nitakuitia mizimu sasa hivi hapa ikusulumule. Toka. Tembea. Mizimu. Kamata. Kamata. Asa uboya huyu. Saidu Masudi mshenzi sana. Saidu. Kanika Saidu waka. Mbona kanakuwa kamalaya. Kanakuwa waka. Alafu kanakuwa kana swali. Kaniambia mimi niache uganga. Kashenzi yaka. Nimesahau kumuuliza ndio yule demu mweupe au ndio demu gani? Usi ndio amepostiana TikTok wawa. Shenzi aseme ukweli wake, sio kuona mademu tu ovyo ovyo hapa. Nikikaroga hapa sasa, hela hiyo natakiwa la kodi hapa. Wewe malaya wewe. Asalamu alaykum wa nini wewe? Acha mke wa mtu malaya. Kuja huku, kuja. Uje. Kwa wewe, utakuwa wewe ni mtoto wa Tanga. Hakunaga Wasukuma wanakuwa wa romantic hivi, pumbavu sana wewe. Ah. Yani baby yani. Unajua ya maisha bana, sio swala tu la msukuma nini. Unajua nimebahatisha sana. Na nimebahatisha sana yani. Mizimu yangu isiwi ndio ilikuleta. Alafu wewe umesema umeweka paja lako ni nani? Si umesema umemaliza form 6? Ndio baby. Basi itabidi uje unifundisha Kiingereza. Bwana ndio kuna kula kwanza zaidi yangu nikuletea baba. Angu. Baby, mizimu yako hii. Ukiongea Kiingereza hayuto ukimbia kwe. Amna, Kiingereza ni Kiingereza. Tuna mizimu ni mizimu. Sindo haya mambo ya Kaisari. Kaisari mwache Kaisari na Mungu. Ya Mungu, mvye vye. Kwa Kiingereza wanakuja wa Hindi. Nikupe na waini kidogo. Kama kile kipindi alivyokuja yule mzungu wa Harmonize. Nikuja nikamwagua hapa kwa uongo. Hewa nikachanganya. Badala nimwambia waendelee ku. Nimwagua tofauti, nikaja kutranslate maana ya mzimu ilivyotafasiri. Mimi nilimwambia kwamba waachane. Alafu kumbe hakutakiwa kuachana. Kwa hiyo ingebidi waendeleze. Kwa hiyo ni long sight. Hebu kuja na wewe. Hivi nimeongea nini hapo? Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Assalamu alaikum. Malaya mkubwa wewe. Bebe, huu malaya. Wewe, unasubutu. Emka hapa. Kaa hapa, kuja hapa. Una moshi sana hapa. Baby, huyu alizaliwa njiti. Sisi tulizaliwa mapacha. Lakini alitoka njiti, alitoka hivi. Njiti. Yaani nimempambania tukiwa wadogo mpaka amefika hapa. Huyu msenzi amekuwa ni msikitini, ni msikitini, ni msikitini. Sasa hivi ameanza msikitini mademu, msikitini mademu, msikitini mademu. Hivyo ni msukuma kweli wewe?
au tulibadilishiwa? Sasa kaka, ngoja kwanza. Kabla hujaanza kunitukana matusi yako, ungeniambia huyu ni nani? Ha? Sasa unamficha, unamficha hivyo. Nimetoka, nimetoka nipo kule, nilikuwa namuona. Sasa unamficha sasa hivi. Huyu ni basi. Mimi ni mtu mzima, nina ndevu. Ninauelewa kwenye kichwa changu. Kwa kulingana ndevu mimi na wewe, sasa ndio umeanza kukupua wake za watu. Mimi sio mke wa mtu. Umeona umefika hapa, hata moshi umeongezeka. Ni jinsi gani kwamba hujawapendezesha hata mababu na mabibi, majentlemen? What is this guys? Amkaka, nisikie. Kwa kuwa uliniita tuje tuzungumze, lakini nimekukuta upo na mtu hapo. Hemwacha mimi nikuache uendelee kulala.